niliamua jana ya kwamba itabidi tufike hapa kwa sababu tuko na miradi nyingi ambazo tunazihitaji kuianzisha. So tuliharakisha kidogo, lakini nimefurahi ya kwamba tumefika hapa leo ili tuanzishe mradi huu wa muhimu sana ambayo inaambatana na manifesto yetu ya mambo ya manyumba katika taifa letu la Kenya. Na asante sana kwa kutukaribisha hapa Ruiru. Nataka pia nichukue nafasi hii tena niwashukuru wananchi wa Ruiru na wananchi wa Kiambu kwa kutupatia imani yenu na kura zenu ndio tukatengeneza serikali ya taifa letu la Kenya. Narudia tena kusema asante sana. Kwa niaba ya wale wote waliochaguliwa, ma MCAs wetu hapa, wabunge, senators, governor wetu, huyu my deputy Rigiji na mimi, nasema asante sana. Mimi vile vile nataka niwaambie hawa viongozi wote ya kwamba sasa kwa sababu wananchi wametimiza sehemu yao, wametupatia kura zao na imani yao na nafasi ya kupeleka Kenya mbele. Nafasi ambayo imebaki ni yetu sasa kuungana na kutimiza sehemu yetu ya hii kandarasi tulionayo na wananchi. Kazi ambayo iko mbele yetu ni kazi ya muhimu. Na mimi nataka niwahakikishie wale wote ambao wamechaguliwa pamoja na mimi, tutafanya kazi pamoja, tutaungana ndio tuweze kutimiza manifesto yetu na kutimiza malengo yetu kuhusiana na maendeleo ya hapa Ruiru, ya Kiambu na ya taifa letu la Kenya. Nataka niwapongeze pia kwa kumchagua huyu Simon King'ara, huyu mungwana huyu. Vile mulisikia Deputy President alikuwa amesema, huyu jamaa alikuwa ni wakuzama. Lakini nafikiri kwa sababu ni mtu wa kanisa, alijipanga hapo. Na nasema hivyo kwa sababu mimi nimefanya kazi na huyu Simon. Huyu mheshimiwa mara nyingi nikiwa Deputy President alikuja kwa ofisi na tukaongea mambo nyingi. Kwanza kuna wakati alikuja akaniambia hatuna any boarding school Ruiru, lakini tuko na shamba kwa Ruiru Girls. Tukakuja tukajenga boarding school pale Ruiru Girls. Akarudi akaniambia tuko na matatizo ya mambo ya usalama, tunataka tujenge police station. Tukakubaliana na yeye, tumejenga police station 3. Akarudi tena akaniambia tuko na shida ya watu wanaenda mpaka Kiambu kutafuta law courts. Tukakuja hapa tumejenga law courts, iko tayari. Akakuja tena, ndio mjue huyu mtu atosheki. Akarudi tena akaniambia hatuna technical training college. Tumejenga sasa technical training college hapa, imekamilika. Na mimi nataka niwaambie watu wa Ruiru, sasa tuko katika awamu ya kutafuta equipment ya hiyo technical training college. Tayari wizara ya elimu tumepanga milioni 50 ya kuweka equipment katika hiyo technical training college